watu wanafaidika binafsi, watu fulani. Kwa hivyo na waomba ndugu zanguni, siku ya tarehe 20 nitokezeni hapo Tononoka kabisa, tutamfidia maombi dada yetu anakufa hapo Likoni. Tuna boycott mashujaa. Tunawaomba mjitokeze kwa wingi, hakuna kuogopa, saa hii kumeumana. Na pia siku ya Jumatatu tutakuwa Treasury Square tukielekea State House. Fast action hapa, tutamkaribisha ndugu yangu Mesh ambaye ni spokesman wetu, atakatoa maili matatu. Mombasa oye! Oye! Mombasa oye! Oye! Sijawasikia. Mombasa oye! Mwambia CS Masharia pamoja na kibaraka wake manduku na vibaraka wake ambao wako KRA, kama wakaazi wa Mombasa hatudanganyiki. Ile kuhairishwa kwa ile agizo waliitoa tumeikataa. Sisi kama wakaazi wa Mombasa tunasema mheshimiwa rais uipige marufuku agizo ambalo limetolewa ambalo limeathiri biashara zote hapa Mombasa na pia pwani nzima na maeneo mengine ya Kenya. Tunasema ya kwamba madereva wamekosa kazi, matukutuku wamekosa kazi, watu mama mboga wamekosa kazi, matafe yamekosa kazi, mabenki yamekosa kazi, ma insurance yamekosa kazi, mpigaji vya duraji amekosa kazi, kila mtu amekosa kazi. Kwa hiyo